Tuanze na masuala ya riadha ambapo timu ya Kenya ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 leo ilipokea sare rasmi tayari kabisa kwa makala ya 20 ya mashindano ya riadha ya dunia yatakayoandaliwa jijini Lima, Peru baina ya tarehe 27 na 31 mwezi huu. Jumla ya wanariadha 19 watashiriki Kenya kwenye mashindano hayo nchini Peru. Timu ya Kenya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 ambaye iko kambini uwanjani Kasarani kwa sasa ilipokea sare zao rasmi kabla safari yao ya Jumamosi asubuhi kwenda kuwakilisha taifa hili kwenye mashindano ya dunia. Kenya itaongozwa na bingwa wa Afrika katika mbio za mita 800 Sarah Mora, ambaye atakuwa nahodha wa timu ya kina dada na mshindi wa shaba ya Afrika kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji Edmund Serem atakayekuwa nahodha wa wanaume kwenye mashindano hayo ya siku tano ambayo Kenya itakuwa ikinuia kuboresha matokeo ya mwaka 2022 ilikomaliza ya 4 kwa nishani 3 za dhahabu, 3 za fedha na shaba 4. Timu hiyo imekuwa kambini kwa muda wa majuma mawili sasa.